Kwa majina nani anajua majina yangu hapa? Naitwa Joseph Mwaura Kigoshi. Lakini Lulu Zima wanajua captain. Sasa mimi kuongea juu ya reference Ben ni maajabu sababu nyote mnajua vile nilikuwa nikija hapa. Nilikuwa nakuva. Na siku yote kikapo kwa mbega. Nikama mtu anakula kukuuza uganga. Na baada kujua reference alipewa vision na Mungu. JCM hoye. JCM hoye. Viongozi wote na reference ya Bishop hoye. Ujue saa hii niko ndani ya nyumba ya ngoroba. Na nimepewa nyumba hiyo na pastu wa Paradise Mattresses. Pato wako wapi? Simama pato. Naye Mwangi amenunua jiko ambayo ni meko ya Total Energy. Na bado nikafuatishwa na Uncle Dongo isonyo Orovea. Mattress mpya bulageti ya kasungura ndio na shere wanga kuja hapa. Na kuna kijana aliyetoa ng'ombe wakati wa kwenda kupungua kwa Njeroge anaitwa Jose. Ameniambia kila siku kanyama kamia daily. Wao kiniangalia. Angalia mimi kabisa na useme uongo. Sisi sijabadilika. Sasa ndio niliwaambia hii madhabahu ina nguvu ya uponyaji. Kama unaamini. Mimi nilikuwa nimekata tamaa. Unajua unaonea saizi kuizika kukata tamaa. Sasa mimi naishi tu lakini nikihoe. Lakini nashukuru na hiyo vision Ben aliyoona na wenzake wale nashukuru. Kwanza shukuru ni mama yangu mdogo. Uniangalia kama katoto kake kamzaliwa ka kwanza. Amen. Kwa hivyo nashukuru na nasema ni asante. Na mimi na bado nitaomba nipate kitanda na kiti. Mambo mengine Mungu ata God do transform the condition of a person and raise you up to another level. Are we together? Na mimi nimesoma mpaka Qurani, Biblia naongea lugha zaidi ya 20. Thank you. Ni sawa. Kwa hivyo wewe usione ni Ben akisema mtu anangili mpa huyu mzee. Usione ati nakula kunywa pombe. Karuruma zinywi. Tuko pamoja. Kama ni nguvu nimeongezwa, alipewa maono na Mungu, ongeza hii mzee nguvu aishi. Na miaka 79. Lakini nimetuma nyimbo jana zile alisema nimespiga kwa simu na ninakiashirusha kwa WhatsApp. Ya hapa JCM. Yes. Asante sana nimeshukuru kwa nafasi hiyo. Lakini nyote mbarikiwe. Amen. Na wale nilisikia wakinongoneza wakisema ati mduyu nitawe wande mboji magimera zi hehe ngani yewezi wawo ngayuru waho. Asante. Washa hiyo kiko kata. Unajua kiko? Kiko ni hii. Eka ni waka kinye tau kata hiyo kiko. Asante sana. Nakata hore mwenda ya rohero ya gawa. Wamusho kabisa, wamusho kabisa. Wamusho kabisa kwa ufupi. Madhani ya goso kanitha. Nejuta kwa mamuwa Gika na Esther. Onanie daumira haa kura hama wiko makani theno. Nitoadu ninyondete heo duga ya chekeja kuma doka kani theno. Nia delale higeru wa nyoba. Gaini ya hete agiritu adina turule gahota kuleha nyoba. Gayaka haigeto edi gahota kuigeria mwana junior secondary na dinahoya mudo na 10 na kugerera madhabahu maya no direri rageria kana ni niyo yo ngai ni adathimite Leo ni deraiwa akogosa ngai na gukenerera referred ona horwo ithu ni tuonete irathimo cia ngai kugerera we na gutire hede akona oru na gutire hede ona Satan ya mukerera ati ngai arithikaga marima mothe agathia hetukite ni tondu wa ngai ithu turi akenu tondu
tika nereva ledi na adongo huwa mato dikereiria mageto heturole laisire unie onadale tuanya bejoke na gesagi tado onadikyo nabia siyakole hanyoba na omothe odire dhire wa modo na dire ikomiri wa modo na stoko neje kakole afara gayarathi mekanitha na morathi mwenyuwa na motole mwri arathi meni odo wagoto edana gotogoragira motole mwri arathi me amen ketuma horero herewega thank you muno mathi Mathe ni ajuretie muthenya wa Thursday akijire hebu tumia we na kiama. Torole ahairo atuiririe mwana. Na wiki ya mbere aje kwendia hari erire ngai ngiendia mwana ni uhe mwana. Mwari ucio ngi ajire gutahika ikara ithi. Na kai tore je sai tore herega. Kuhoyaga andu arothe the mare hiru sukuru. Ni JCM this year ukaiha asiaria sio kana siana sio ukaiha na ihenya haya kwa ndo makoreto makiendia sausage smoky hiyo vitu yote kujeni hapa leo we are talking about compassion kujeni hapa kwa haraka pass I got a heck out of JCM we wikeire this year or tika this year last year kuja hapa kwa haraka sana ndira menya mwako uyu oyituri tika ne mwako wabeta gutengeria wa bishop ndira menya ara fagete ntoguthondekera andu angi makoro makedia sausage na mutukirerie tu gira mweriwe kino mweriwe tatugwo tware kia kanithoyo ni tureguthe na bishop ni agukoro githondekera andu angi makoro makedia sausage na smoky idisho yothe na nejwe ngai ni gututeithia ngoda andu aigana andu anatu na tondu mwame time ni tutagere ni tutengeretie muno na twinageni twetereire kogwo ndukarie kwa njira nene muno kwa jira nguhi kuma riria uteithitie ni JCM uthiete ati hamwe na mwathani kwa jira nguhi amen bwana sipiwe riwuryo konyona tigwa dale nie ni duteirwo wira murito ni daigwereirwo thagitengerio ari aigite kirathimo giakwa bwana sipiwe ogwo okonyona giuka JCM tigwa dale ne duteirwo wira murito ni ndi umwe beneficiary wa turore akibishop bwana yesu akubariki todo ni nyonete ngai kuhitukira turore na ni ngukwira undu umwe ati wira uri ngai ambiriirie gutire mundu ungihota kunina wira uri ngai ambiriirie gutire kindu kingihota kunina akibishop ngai arokurathima na guoko kwa ngai guture iguru riaku gwenda gukwira undu umwe Muduri okienda gutha kana akibishop Oyo mwega wakanitha wa JCM Mahiga like ya forithi na daramenya Mosabia akibishop we guthie na maru Okoro tie wogitha ke guthie na mutwe Na beni akibishop kai ari mbere Amen kai ari murathima Amen. Oh, Shiko, no one or made a copy. Are you honey or don't you can do you? Are you honey? Bwana asifiwe. Nitago Teresia Wanjiku. Nini noga mereire ikope rerea. Na pasta ingikwira thengiu. Tondu ndokire guku ndimuhunyoku. No kenyiterera ngihota gucafu ciana ciakwa na aciari akwa to matigua wega. Ige kwira ngai wa moyo arokurathima na ndukanage cia guteithania thank you na morikane skorio kita goko na morikane bas mbaririe mwathani agoso mwathani agoso ringi kuhamari twajitagwo ma Lilian wa Lilian Foundation Children Home nie gwaria on behalf of other children home ne tokoreto tutaithikite muno adwa children home todo tutiare na kirigiriro
no gairere aturehire guko children home aturehire guko JCM tugetweka gutaitheka ciana ciakwa ngiaria on behalf of other children home ne itwikete cia gutaitheka muno na makiria tugithakaririo muturire ati thaici turario ciana ciakwa irekire 80 atatu ao ne mararihirwo mwaka mugima na waria mararikirie form 4 gwa Kwalirian Foundation omwe ne university material tondu aranyitire C plus nake na wairetu angiere maranyita C minus kuguo ciana icio ne cirathomire na gitio kuma riria twacamanirie na JCM fraternity twina gikeno muno na ni turacokia ngatho thank you bishop uito ithwe kiria twikaga tu no kumuhoera na tukaiga ngai aturie JCM muoyo tondu ni tuonete guoko kwa ngai na tugathakaririo muturire ngai arathime kanitha na andu a online amen gitumahorero hirwega kana karu mugathe bishop ni karathoma cokie ngatho madhani agoso kanitha madhani agoso ringi pastor wakwa ngai akurathime njoroge haria ri ndungu ngai akurathime tonda kire ngimwira uri hana ni ajiguire mwana ni mundu wi ciana nyingi ngai amwe amurathime mwana ni raingirire cukuru uri ngiba ngai amurathime tondu reke ndimwire cirika mwana wi na mundu muzeri na mwana wi na CP tugeragira magerio mwana no nginya uthire dawa diaper therapy thank you pastor wakwa uringi to ni unyitireire ni urangwa murire handu itirangi ahotire ngai akurathime ndikwarie muno kanitha ya mama kare aunge kwa ufupi niwe ngai uturanagia na nie na mwihoko wakwa no kuriwe mathani agocwo ndi mukenu efredi wakwa ngai awamwe ature akurathimite na ature agwikite wega ona bara cianeneha ndugetigire tondu ngai ehamwe nawe niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondu mwana wakwa nĩ arathire thukuru na nĩ nyonete guoko kwa ngai amen amen gatũcenjia gatũmahorerwo wega gatũke mwena ũyũ mathani agocwo gũkĩra ndĩrakena tondu mwana wakwa nĩ ararĩhĩirwo cukuru mwaka mũgima ngai amũrathime thank you so much mugatha bishop wakwa no njenda wone madam uyu ngwicira tureherwo kamera tuone madam uyu no murikare madam uyu agikorwo gukwararia na rasta na araciejire wiki ĩno aregire ekwenda gũtungatĩra ngari ti atĩ nĩ njũru no aranjĩrire araiguire ciĩ mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na araiga nĩ aiga mũtũrĩre wake nĩ ekwenda ũcenjie this year amen ĩgeithie andũ na njĩra nguhĩ Bana sifue kanisa, bana sifue tena, kama rito makuwa jita goshiro, kana Valentine's shege. Nye negadho guso kia kigogona inegeke, ni ulea tuweke iluwa negai. Siana niturado omide ilio, niturarehe iluwa mwana mwaka mugima. Nye ta mwana wakwa mudhenya wa madia jerire, oha udamu nea nila kigogona ini agithi form 1, noho gamu nea nila agithi university. Aje rile dakaje onora na dakaso onora kegogo na geke kia mudho omidhia miakeo yodhe. Gai wa moyo wa muradhime. Amen. Eje mze njuroge last year ni wanete gai. Kuma kukobora, uwaikara waku, utekuligarigiru ni nadrod, maemekuo, irado wa nidhekiu na kanitha wa gai. Mwadhani ya goso kanitha. Agoso rege nie ora dio iki hota kuga atia tondu ngatho iria koragwo nacio ona kugeria gucuruta itiumaga to nie ni jokagia ngatho muno ni undu wa kanitha wa JCM uria mwanyitereire mwita kanitha na mugitikira kunjakira nyumba ndari wa gukombara ngitiga gukombara ngituka guikaraga nyumba yakwa ploti yakwa Reverend Ben ni jokagia ngatho muno na dio iki hota gwika atia tondu ni ikeretie muno na tihotete no ni ndiramenya ngai no arenda thima muthenya umwe na no ndire gucokeria ngatho ciakwa cia kuma guoko gwakwa tondu uria wanjikire Reverend Ben nginya umuthi uyu nyikagira thiaga kuikira ploti ngaigua ta maithori mangiitika
Darika lari ada hari, hari ada matanya omode. Gona nema, lepre dipeni nini takere rato, tonewa nyitere ire. Siana siakwa, nedekura herepidi ya lewis, lewis ya tidage, agetiruka kuproti kuucha, adiruka ta kutri hadwa tatiyaga. Na tena da agetire proti, aikaraga nyomba teini. Umode ya ikaraga cha, yota liowa. Na toka sokia gado mono, na tiga ni hara tu tay no hoti wago sokia gado situ, no ni turu sokia hiti laga yeri tu hoti dia. O adi mo mono, no di berhane ne, kaya mo adi. Amen. Amen. Wa muisho fio, no mago ni mo de gita, mo de sokia gado. Bwana sifio kanisa. Na pikiri wagine, wanafikiri sioke Kiswahili ya. Kwa majina nani anajua majina yangu hapa? Naitwa Joseph Mwaura Kigoshi. Lakini nuru nzima wanajua captain. Sasa mimi kuongea juu ya reference Ben ni maajabu sababu nyote mnajua vile nilikuwa nikija hapa. Nilikuwa nakuva. Na siku yote kikapo kwa mbega. Nikama mtu anakula kukuuza uganga. Na baada ya kujua reference alipewa vision na Mungu. JCM hoye. JCM hoye. Viongozi wote na reference ya Bishop hoye. Ujue saa hii niko ndani ya nyumba ya ngoroba. Na nimepewa nyumba hiyo na pastor wa Paradise Mattresses. Pato wako wapi? Simama pato. Naye Mwangi amenunua jiko ambayo ni meko ya Total Energy. Na bado nikafuatishwa na Anko Dongo isonyo Orovea. Matis mpia mpunagiti ya kasungula diyo na shere wanga kuja hapa. Na kuna kijana aliyetoa ng'ombe wakati wa kuenda kupungua kwa Njoroge. Anaitwa Jose. Ameniambia kila siku kanyama kamia daily. Wao kiniangalia. Angalia mimi kabisa na useme uongo. Sisi sijabadilika. Sasa ndio niliwaambia hii madhabahu ina nguvu ya uponyaji. Kama unaamini. Mimi nilikuwa nimekata tamaa. Unajua unaonea saizi kuizi ukakata tamaa. Sasa mimi naishi tu lakini nikihoehoe. Lakini nashukuru na hiyo vision Ben aliyoona na wenzake wale nashukuru. Kwanza shukuru ni mama yangu mdogo. Uniangalia kama katoto kake kamzaliwa ka kwanza. Amen. Kwa hivyo nashukuru na nasema ni asante na mimi na bado nitaomba nipate kitanda na kiti. Mambo mengine Mungu ata God do transform the condition of a person and raise you up to another level. Are we together? Na mimi nimesoma mpaka Qur'ani, Biblia naongea lugha zaidi ya 20. Thank you. Ni sawa. Kwa hivyo wewe usione ni Ben akisema mtu anangili mpa huyu mzee. Usione ati nakula kunywa pombe. Karuruma zinywi. Tuko pamoja. Kama ni nguvu nimeongezwa, alipewa maono na Mungu, ongeza hii mzee nguvu aishi. Na miaka 79. Lakini nimetuma nyimbo jana zile alisema nimespiga kwa simu na ninakashirusha kwa WhatsApp. Ya hapa JCM. Yes. Asante sana nimeshukuru kwa nafasi hiyo. Lakini nyote mbarikiwe. Amen. Na wale nilisikia wakinongoneza wakisema ati mtu huyu nitawe wande mboji magimera zi hehe gari yewezi wawo enga yuro aho. Asante sana. Washa yo kiko kata. Unajua kiko? Kiko ni hii. Eka ni waka kinye tau kata yo kiko. Asante sana. Nakata mwere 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 mwere. Wamusho kabisa, wamusho kabisa. Wamusho kabisa kwa ufupi. Madhani ya goso kanitha. Mejutago mamuwa Gika na Esther. Onani ya daumira haa kura hama wiko makani deno.
Tadu ninyonete he uduga ya chekeida kuma doka kani deno. Nia derale higeru wa nyoba. Gainia hete giritu adina turule gahota kuleha nyoba. Gayaka higetu adi gahota kugiri ya mwana junior sekodare na dina hoya mwoto na ikumi. Na kogerera madhabahu maya no derale ilageri ya kana neni oyo gainia dadhimete. Leunia deraiwa ako kwa sagai na kukenele la lefale di ona horo idhiwe netuwa nete iradhi mwasi ya gai kukerela we na kutire hede yako ona horu na kutire hede ona saitani ya mwokerela ati agayale hithika kama lima mwode agadhi ya heto kete neto doa gai idhiwe tole ya kenuto tika nerefale di na adongo kwa mato dhikere hiri ya mageto heturole dhaisi leunie ona dele tuwa nyape joke na kisagi todo ona dikio nabi ya siyakole hanyoba na omothe odire dhire wa modo na dire ikomiri wa modo na stoko neje kakole ya fara gai arathi mekanitha na morathi mwenyuwa na moto ule mwuri arathi meni odo wakotu eda na kutugura gira moto ule mwuri arathi me amen kituma horero hiriwega thank you muno madhi madhi ni ajureti ya muna nyawa thursday akitire hebo tumia wena kiyama torolea aha ilo Atu ile ile mwana na wiki ya mbere aje kwendia hali erie ngai ngiendia mwana ni uhe mwana mwari ucio ngi aje ria gutahika ikara ithi na kai tore je sawi tore herega